Leo tumeanzisha utaratibu wa kuhakikisha kwamba umetolewa, na tunahimiza kwamba wimbo huu usichezwe kwenye klabu chochote katika nchi ya Kenya, na yule mwimbaji tumempatia tarehe 14 ajiwasilishe kwetu, ama tutaagiza polisi wamshike na tumshtaki. Wimbo huu kama mnavyojua unahimiza wanaume kuwadhalilisha wanawake, kuwatesa, hata kuwaua. Una maana fiche, lakini maneno kama haya haikubaliki kama. Na unukuu unasema kwamba unakataa kuwa ndemu wangu, na kuroga unakufa, roho chafu kama ya shetani, na kuja kwa mazishi yako kukula na kukunywa nikicheka ukizikwa. This is total lunacy, completely unacceptable. It beggars description that we could have this kind of content aired in any media in Kenya, and any station worth their salt, anybody in their right senses must not entertain this. Hii wimbo unaimiza wanaume wanaokataliwa na wanawake kuwaua, na umeimbwa wakati ambapo kuna ripoti kila siku ya wasichana na wanawake ambao wameuawa na wapenzi wao katika njia za kutatanisha na katika hali ya kinyama. Na ilali tunaendelea kukuza na kuwahimiza watu kama hawa na kuwapatia nafasi katika jamii ya watu ambao wamestaarabika. Tangazo ambalo tunatoa leo kwamba hii haitakubalika tena. Kwa hivyo wimbo huu umepigwa marufuku usichezwe pahali popote Kenya. Na tumemwalika yule mwimbaji, tutampatia makataa na ataweza kutia sahihi. Tutahakikisha kwamba mahali ambapo sheria imevunjwa ameadhibiwa ipasavyo. Tumeweza kuwasilisha barua yetu ya malalamiko na taarifa hii kwa wizara ya National, the Interior na National Coordination of Government. Na tunawahimiza ma county commissioners katika nchi ya Kenya kuambatana na executive order number 1 of 2019 watekeleze sheria hii ama amri ambayo tumetoa, na wimbo huu usichezwe kwenye club chochote, kwenye ngari la umma, ama katika njia yoyote. Katiba yetu ya Kenya roho chafu kama ya shetani, unadhani aga wewe ni nani? Tunaomba unilabu mapepo zinakufuata, sijui atanini niliona kwako, hata ningejua ningeakatia dadako. Takataka.